tumeona uteuzi kutoka kwa NEC kwa chama cha ODM, na tunashukuru sana kama Western Province. Tumeona kijana wetu Godfrey Osothi ameshanyakuwa hapo kiti ya deputy party leader, na huyo kijana loyal, na ni kijana amefanya kazi mzuri kwa chama. Ukienda Vihiga amefungua ofisi mingi imeandika vijana, na alideliver. Tuko na wabunge kadhaa na MCS, so ukimpatia kiti, niko na imani Western hatakuwa na shida sana. Tunashukuru chama kwa kumteua Godfrey Osothi kuwa deputy party leader. Sisi kama Western Region, viongozi wote, tunaomba all the MCS wa ODM na MPs wa ODM waunge Osothi mkono ili afanyie chama kazi. Jambo la pili, kama vijana Youth League ya Kakamega ODM, nikiongezea ambaye kijana mwenzangu amesema, ile position ya mbadi ya bunge, tunaomba chama cha ODM kirudishie sasa vijana. Na youth president wetu Getora, tunaomba chama impatie kazi ili endelee kufanya chama cha ODM kazi. Tuwaunge mkono wale ambao wameteuliwa, kwa sababu vile tunajua hakuna ile kitu tunaita gap in leadership. Kwa hivyo hawa kuna sababu muhimu ama kitu ambacho chama imeona ikawaeka pale. Kwa hivyo wale ambao wanatarajia kwamba pengine ati chama cha ODM kitaenda chini, nataka niseme sasa huu ni msisimko mpya. Manake chama chochote kile kina ile kitu ambacho tunaita loyalty. Osothi ni mchapakazi, tumemwona kona zote, hata wakati tia gas ilikuwa inalia tulikuwa na yeye. Osothi, sisi hatuna shida, eneo la Kakamega, eneo la Western, tumekuunga mkono. Na hiyo uteuzi tuko na uhakika kwamba chama chetu ya ODM kuanzia hapa Western, Nyanza, Coast na Kenya mzima, chama itakuwa imara. Venye wenzangu wamesema tu, ni sisi kama MCS na wabunge wa chama kuhakikisha kwamba tumeunga viongozi ambao wameteuliwa na chama kuongoza chama yetu. Osothi oye! Oye! Osothi oye! Oye! Aradiria! Yeah! Aradiria! Yeah! Chama kwa kwako. Uwida barabani ya kulia. Ukizungumza kama chama. Yes.